lazima lazima kwa yende natetea wananchi wa Kenya. Pia wewe uko na unatembea, naona uko sawa, unaweza chukua hiyo nafasi. Ya tatu, nani amesema kwenye hii Kenya ni lazima tu Wajaluo ndio wakoe waki supervise the government? Wakati Wakikuyu wanakula, Wajaluo na supervise the cabinet. Unanielewa? Martha Karua nakupatia, nitaki tu nimemaliza. Nakukumbusha. Martha Karua alienda kufanya mambo zake Limuru 3. Talking in Kikuyu. Kama uli watch Limuru 3, ilikuwa pure ni Kikuyu language. A language that Raila Amolo Odinga atakuwa naelewa. Kwa nini wakati Raila Amolo Odinga ameenda pia yeye kuongea na marafiki zake? Remember, Raila is a politician. Raila is not an enemy of anybody. Umesema Raila ni baba. Raila ni baba kila mtu. Raila ni baba ya Ruto. Raila ni baba ya Msalia. Raila ni baba yako. Raila ni baba kila mtu. Nani amekuambia kwamba when Kikuyus have 8 cabinet positions, Luos should be supervising them? Tumefika mahali kila mtu acheze kwa mlango ya mama ya Mimi sina shida na Raila. Mimi nimempigia Raila, nimepigia Odinga kura. Sisi 1963 tukipata uhuru tulikuwa tumezaliwa, tuko hapa Nairobi. Na tulipopiga kura, zile ndio zilikuwa kura. Kura za 1963 1961, 63, ndio kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa uzalendo. Hiyo ndio Kenya. Kenya walikuwa hawana ukabila. Hatukuwa na ukabila kabisa. Now, tukija 1992, tena Wakenya walipiga kura bila ukabila, 2002. So, mimi naweza hesabu kwamba ni mara mbili tu Wakenya wamepata uhuru wa kujitawala wenyewe. 1963 na 2000. Hapo ndio Wakenya wamepata uongozi ambao ulituliza mioyo zao na ikawa ni serikali za raia. But hizi zingine ni ubepari. Kile nasema kijana yangu, usinikosoe kwa sababu nimesema Raila. Nasema hivyo kwa sababu Raila alipokuwa akituambia, wakati watu walikuwa wanasema Raila anatafuta handshake. Raila anatafuta handshake. Akasema kama mtu mzima kwamba siwezi kufanya serikali na serikali ya Ruto kwa sababu mikono, siwezi kusalimiana na Ruto kwa sababu mikono ya Ruto imejaa damu. Alisema mwenyewe. Hiyo alisema yeye mwenyewe. Sasa ni lini sasa Ruto ameenda akapata sanitizer ile damu ikawa haiku kwake? Jambo la pili ni gazeti la leo. Gazeti la leo, Taifa Leo, kichwa chake kinasema kwamba Raila anasema kwamba wale wabunge wanne, wale wanachama ODM wanne ambao wameteuliwa kwenda kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, bunge likatai kuwapitisha. Kijana, nataka kukuambia hivi, nimekaa na Raila miaka hii yote na bado sijasema natoka ODM. Mimi lazima Kenya mtu awe na chama. Na chama, kuwa na chama lazima uwe tu na msimamo. Kweli. Mwaka wa 80, mwaka wa 97 tulipiga kura. Na watu waliokuwa kwa debe waking'ang'ania uongozi wa Kenya, kulikuwa na Matiba, kulikuwa na Kibaki, kulikuwa na Ngilu, kulikuwa na Wamalwa. Kati ya hawa walipopiga kura, Moi alishinda, Matiba akamfuata, Kibaki akawa namba 3, Raila akawa namba 4, Wamalwa akawa namba 3 na wengine.
Sasa hawa watu wakakaa chini, wakasema kwamba sisi tumeshinda kura, lakini kilichofanya Moi atutawale ni kwa sababu kura zetu kama upinzani zimegawanyika, na Moi uongozi wake si mzuri. Maana hivi karibuni tunaomboleza vifo vya watu kama kina huko wamekufa mysteriously, watu kama kina Otieno Mbada wamekufa mysteriously, watu kama kina Horace Owiti wamekufa mysteriously. Hatuwezi kuwa na serikali kama hii. Tuje pamoja sisi wabunge wa upinzani pale ndani ya bunge, tumtoe Moi na kura ya kutokuwa na imani na serikali yake. Wakazungumza wote pamoja na Raila. Raila alikuwa na wabunge wengi na chama chake cha NDP. Hawa wenzake kutoka kwa huo mkutano akaruka akaenda akafanya kazi na Moi. Hiyo ndio imefanya niseme hana msimamo. Msimamo wa pili ambao nasema hakuwa hana msimamo, tukija tuo tu tumeshinda kura. Iziti tuo tu, tuo 8, tuo 7. Wao upinzani wote wakaenda wakakutana pale Serena. Wakaongea. Hakuna mtu alisema Kibaki. Bati wakitoka kwa huo mkutano, wakifika hapa Uhuru Park, uwanja umejaa. Tumejaa mpaka hata ukitupa sindano haiwezi fika chini. Tukashangazwa wakati Kibaki amevunjika miguu yote, hata hayuko. Tukashangazwa na kuambiwa kwamba Kibaki tosha. Watu wakalalamika wakasema hatukuwa tumeongea Kibaki, mpaka kina Nyachai wakaboikoti wakaachana na, lakini watu wakavumilia kwa sababu neno la Raila ni kama neno la Hitofeli. tukafika 2020 tukafika 5. Tukapiga kura. Tulipopiga kura 2005 tukapiga kura referendum. Chungwa na ndizi. Kwa sababu Raila ni Ahithofeli. Ahithofeli ni nabii ambaye alikuwa anaaminika Israeli yote. Neno lake lilikuwaga ni kama neno la Mungu. Ahithofeli akasema sisi katiba tunaipigia no. Tukapiga chungwa tuliunga mkono na ndizi. Hii chama ya ODM mwanzilishi wake ni Kivuitu. Kweli. Yeye ndiye alitupatia chungwa. Ndio. Tukafuata, yeye amesema yeye ni Ahithofeli, tukafuata. So tukaja tukapiga kura kwa nisipomalizia muda. Tukifika mwaka wa 2007 tukapiga kura. Kura ile tulipopiga ikawa na utata. Umoja wa Mataifa wakakaa Kenya, wakamuuliza Kibaki pale Sagana, wewe unasema umeshinda, wabunge huna, kura pia zenyewe huna, utaongoza namna gani? Wengine wakaproposi serikali ya muungano, but wale wakasema umoja kama Umoja wa Mataifa tumeona Raila ameshinda kura, apewe kiti aongoze. Tumewapa dakika tano kila mtu aende afikirie. Kwenda kufikiria after dakika tano, Raila akasema tunataka serikali ya muungano. Tumeendelea na serikali ya muungano, Raila akawa ni mtu wa kwanza kusema amepewa nusu mkeka. Hashughulikiwi. So hiyo ni tukasema kwamba si mtu anayeaminika. Tumekuja tukavumilia naye, wewe tukakuja. Ni mambo mengi tu, lakini tunaweza fupisha. Nikifupisha hata kuambia hivi, kura hii tumepiga hii ya 2022, kulikuwa na utata, na Raila mwenyewe aliuliza Chebukati. Muulize Chebukati, alikuja kwangu usiku kufanya nini? Ikatuonesha kwamba Chebukati alikuwa anaenda kufanya broking. Raila afanye kitu ampatie uongozi, ama Ruto afanye kitu ampatie. Wao wenyewe watu watatu wanajua, Ruto anajua, Raila anajua, Chebukati pia anajua. So ndio tunasema kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, sisi tunampenda sana, ati aanze kuwa na msimamo. Sisi ni nyinyi ni wajukuu wake,
sisi ni watoto wae, sisi ni ndugu zake wadogo, lakini sasa umri huu alio nao ndio umri Odinga baba yake alikuwa nao. Arudi tu kwa drawing board, Odinga alikuwa nao. Odinga alikuwa tu ni mtu wa msimamo hata kama nini ilifanyika. Swali lingine. Hey.